kampuni ya Creative Entertainers Company Limited na taasisi ya Yenko Vikoba zimetoa mchango kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mtaa Mkoani B ili kusaidia kukamilika kwa jengo hilo. Taasisi ya Yenko imetoa mifuko mitano, wakati Creative Entertainers Limited imetoa mabati 27 kwa ajili ya kuwezulia. Mwandishi wa habari hizi ameshuhudia mafundi yakiendelea na kazi katika eneo la ofisi. Tunaishukuru kampuni ya Creative Entertainers. Tuliomba, tulipeleka maombi kama mwezi ulioisha, tukawaambia tuna ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, lakini kwa bahati nzuri wakasikia kilio chetu na wametukimbilia, wametufadhili mabati haya. Basi ni sehemu ya uwekezaji wa ndani ambao wametujali na kutuletea mabati haya. Mangapi mwenyekiti? Tumepokea mabati 26. Bali ya mabati yakishapaua, hakuna mahitaji mengine hapo? Mahitaji yako mengi mengi, kwa sababu hiyo nyumba inahitaji ifanyiwe finishing, kuanzia simenti, kuna tiles, kuna madirisha, kuna milango, yote hayo ni mahitaji, kuna gypsum. Lakini hiki tulichopokea, kwanza tunashukuru kwa kampuni. Tunawashukuru kampuni ya Creative Entertainers kwa sababu imepokea maombi yetu na pia imetutekelezea. Na tunaalika wadau wengine wenye chochote, sio lazima iwe pesa. Mwenye simenti, nondo, mabati, siku ya Jumamosi tutakuwa na harambee hapa kuanzia saa 3 asubuhi. Tutapokea kila mtu atakachokuja nacho, akija na tofali, akija na simenti, tutapokea. Ili mradi ofisi yetu ikamilike kwa ajili ya kuhudumia jamii. Mwakilishi wa Creative Entertainers, jina lako nani? Mimi naitwa Engineer Mwinyi. Engineer Mwinyi tu jina lako la kwanza? Engineer Mwinyi. Kama mwakilishi wa Creative Entertainers Limited, tuko bega kwa bega katika kuhakikisha tunasukuma mbele gurudumu la maendeleo katika wilaya hii. Kwa hiyo tuko pamoja, kwa lolote lile mtakalohitaji nadhani tutashirikiana. Asante sana. Hapo tunashukuru kampuni ya Creative kwa mabati 26. Vilevile tunawashawishi na wengine waweze kujitolea, kama siku ya Jumamosi, siku ya harambee, walete vyote. Tunashukuru sana pia mkurugenzi wa Creative na wengine ambao waliotoa mpaka kufikia hapa. Pia tunazidi kuwashukuru na vilevile wasichoke, ili tuweze kukamilisha jengo hili. Asanteni sana na Mungu awabariki, mzidi kutoa na Mungu awasaidie sana. Binema Omari, Naga mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Kwanza ni washukuru wadau mbalimbali ambao waliotusaidia kujenga ofisi yetu mpaka kufikia siku hii, na leo hii tumepokea mabati, na tunaomba ujenzi huu utajengwa na Wanamkoani B tukisaidiwa na wafadhili. Wanamkoani B, tunaomba mtusaidie na sisi hata kidogo kidogo, tufari mwe tufari, mwenye sumenti, mwenye mchanga, mwenye kokoto, mwenye nondo, ili tubazie ofisi yetu hii, ili na sisi Wanamkoani B tuwe na ofisi yetu ambayo sisi tunajidai kama ofisi yetu ya Wanamkoani B. Wafadhili, msituchoke, huu ni mwanzo ambao sisi tumeanza mzuri kwa ajili ya kuona kitu chetu chenyewe kama sisi wenyewe. Wananchi wa mtaa wa Mkoani B wamesisitizwa kujitokeza katika harambee hiyo inayotarajiwa kufanyika Jumamosi. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Beni Komba.